Yaman. Salbona ni magadi wa one people. Welcome to Zim Reality ITV. Pachivitiviti chini youth. Chivitiviti chetu nguo fongo fomo malites. Chetu nguo fongo fanya zina kazi chipi sanya hindi ne upana pani yote pande uone. Ni hindi fadza. But na watu gendi jinsi ndiyo upana pande share ne wangu. As before sana share ni yangu. I unosoti tika yedu unuwedua kuman. Ndio kutitenga ta simbi sana utakoshika pa Zim Reality ITV. Ndio kutaka kuhudhuru tamani. Wale yaga pana pama shikao. Pana pana nakiza. Subscribe, like and share. And saka guys, msati mava panaba, please subscribe, like and share. Kutia kutichi, zato jinaki ziri. So, right, ni hindi na panaba ndi, you can include the same colors, Killer T na Silent Killer. And the Silent Killer is slowly replacing the Killer T. Sanjaba picture ndi na upanaba. Anjela se anjaku ati ze kutu muone, mufa makumi nda pasapu, kutu mugin zgo se ni hae kutu upanaba. Right, but picture hae kutu wanesha upanaba ndi ii. Ndini nambewona shangu mwanae zuma zumo shangu mwanae nangu anda hita. But ina ndidi kumenda ni anzi masele. Kwa hivyo kutu kumenda mwuri imimi. Mwuri wano se inye estewe utawro bada. Colors as a post of food. Kwa mwuri wana post in their colors irapo yu. Ndika ashtara the same thing about Silent Killer na Killer T. Saka shukua mwuri hapa hivyo kumenda. Boys, the movie was a skinny bit. I was good size, I know, but I was good known by it. In the others, because they got no basso, but I don't know what is about the Kakunyo Bakari Pabi. So I have to comment, words and they go to my Kakunyo Bataka or Bakati, got aspects with the wrong ones in a but I could know. In what post, just a post. I think, don't you anger and look at it, Zane, don't you anger, but thanks for watching. My name is DJ Sparks Marble and the Pupa Chino, Chief Divinity to the Health, Chief Divinity to the Tactic. Kuafanguafa, chato yetu mdingi ni lewe kuafanguafa. Maletis, shulenga shitika kama zim celebu, shulenga shitika matiu mana wose ma streets, shulenga tizimu taka ufrazi siku tuye na shapana patukune se.